Habari zenu. Naitwa Mike Pryor na mimi ni afisa anayeshughulikia maswala ya habari katika Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Na leo nitaelezea kuhusu mchakato wa uchaguzi wa urais Marekani. Kama mnavyojua, mwaka huu Marekani itafanya uchaguzi wa kuchagua rais. Hii hufanyika kila baada ya miaka minne. Watu wengi duniani wanafahamu kuhusu uchaguzi wa urais wa Marekani, lakini wachache wanaelewa jinsi mchakato huu unavyofanyika. Kwa hivyo, leo nitakuelezea. Jambo la kwanza kujua ni nani anastahili kuwa rais. Kwa mujibu wa katiba, mgombea urais lazima awe raia wa Marekani tangu kuzaliwa, ana umri usiopungua miaka 35, na mkazi wa Marekani kwa angalau miaka 14. Marekani ina vyama vingi vya kisiasa, lakini vyama vikuu viwili ni Republican na Democrat. Wakati wa msimu wa kampeni, wagombea wa vyama hivi wanafanya kampeni kote nchini na kushindana kujaribu kushinda teuzi ndani ya vyama vyao. Katika vikao, wanachama wa vyama hukutana kujadili na kupiga kura kwa mgombea ambaye wanafikiria angekuwa mgombea bora wa chama. Katika kura ya mchujo, wanachama wa chama wanapiga kura katika uchaguzi wa jimbo kwa mgombea wanayemtaka kuwakilisha katika uchaguzi mkuu. Baada ya mchujo na mikutano, kila chama kikuu, Democrat na Republican, hufanya mkutano wa kitaifa kuchagua mteuli rasmi wa ugombea urais. Mteuli wa ugombea urais wa chama atangaza chaguo lake la makamu wa rais. Wagombea urais wanafanya kampeni nchini kote kushinda uungwaji mkono wa idadi ya watu. Siku ya uchaguzi, watu katika kila jimbo hupiga kura. Wakati wananchi wanapiga kura zao, wanapigia kura kikundi cha watu wanaoitwa wapiga kura kwa niaba ya majimbo. Idadi ya wapiga kura kila serikali ya jimbo hupata ni sawa na idadi yake yote ya maseneta na wawakilishi katika bunge. Jumla ya wapiga kura 538 huunda chombo cha wapiga kura kwa niaba ya majimbo, yani Electoral College. Kila mpiga kura anapiga kura moja kufuatia uchaguzi mkuu. Mgombea anayepata kura 270 au zaidi anashinda. Rais na makamu wa rais waliochaguliwa huapishwa na kukabidhiwa madaraka Januari 20. Sasa umefahamu kuhusu mchakato wa uchaguzi nchini Marekani. Endelea kufuatilia kurasa mbalimbali za mtandao ya kijamii ya Ubalozi wa Marekani kwa taarifa zaidi juu ya uchaguzi wa urais wa Marekani. Na iwapo una maswali yoyote, yatume kwenye akaunti zetu za Facebook au Twitter. Kumbuka, haijalishi atakayeshinda, kwa sababu katika uchaguzi wa huru na wa haki, ni demokrasia ndiyo mshindi wa kweli.